Yes, bana mambo vipi mdau wa soka? Hii ni Uchambuzi TV. Nikukaribishe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo basi, ili uweze kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Lakini utaacha comment yako hapo huku ukitoa maoni kwa kile ambacho utakwenda kukisikia hii siku ya leo, ambapo taarifa kubwa inawahusu wananchi Dar es Salaam Young Africans, mabingwa hawa wa kihistoria, timu ambayo imecheza michezo 49 kwenye ligi kuu Tanzania bara bila kupoteza mchezo wowote. Lakini hii siku ya leo kuna habari kubwa kulikweli ambayo inawahusu wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni kwamba bodi ya ligi, kwa maana ya kwamba wale ambao wanaongoza bodi ya ligi, wameweza kutoa habari kwamba Dar es Salaam Young Africans wanakiuka masharti ya ligi kwa kuweza kuvaa jezi za tatu kwenye michezo yake yote ambayo wanaicheza hivi siku za hivi karibuni. Tunatambua ya kwamba utaratibu unajulikana kwamba kila timu ni lazima iwe na jezi aina tatu, kama walivyo wananchi Dar es Salaam Young Africans wana jezi za nyumbani ambazo ni jezi za kijani, lakini wana jezi za ugenini ambazo ni jezi za njano, lakini pia wana jezi za tatu ambazo ni rangi nyeusi. Na hivyo basi TFF wanasema ya kwamba ni ukiukwaji wa sheria kwa timu ya Yanga kuweza kutumia jezi za tatu kwenye michezo yote ya nyumbani pamoja na ugenini. Lakini kama ulikuwa hujui, ni kwamba jezi za tatu zitatumika endapo kama jezi ambazo za nyumbani au za ugenini zinafanana na timu pinzani, basi mtalazimika kuvaa jezi za tatu, lakini vinginevyo ni lazima uvae jezi za nyumbani au jezi za ugenini. Ndivyo sheria na kanuni ya mpira inavyosema, lakini Yanga wameonekana kukiuka taratibu, na hivyo basi TFF kuweza kuwapiga marufuku wananchi Dar es Salaam Young Africans kuweza kutumia jezi za tatu kwenye kila mchezo, haijalishi wakiwa nyumbani au wakiwa ugenini. Wao wanapenda kutumia jezi nyeusi, ambacho wanasema ya kwamba ni kinyume na taratibu za TFF, na hivyo basi kulazimika kutumia jezi mbili tu, ambayo ni jezi ya kijani ama jezi ya njano, ndizo ambazo rasmi zinatakiwa kutumika, na watatumia jezi ya tatu endapo kama kuna jezi zinafanana na timu ambayo wanakutana nayo, basi ndipo watalazimika kuvaa jezi ya tatu na si vinginevyo. Sheria na kanuni ndivyo inavyosema. Je, unadhani Yanga wanaonewa ama Yanga wako sahihi kuweza kutumia jezi ambazo wao wanazipenda? Basi utaacha comment yako hapo. Lakini afisa habari wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye hivi sasa anatumikia kifungo cha miaka miwili kutojihusisha na soka, Haji Sande Manara, naye pia ameweza kuzungumza kadhia hiyo, na kwamba kuna watu wanawaonea wivu wananchi Yanga kwenye unbeaten 49 mpaka hivi sasa, na ndio maana wanaanzisha longolongo nyingi kuhusiana na jezi za wananchi hao. Ya Haji Sande Manara ameweza kusema ya kwamba kuna mambo mengi sana ya kufanya kwenye soka, na sio kuweza kujadili jezi za Yanga wakati wao wanavaa jezi ambazo wanazipenda. Ndicho kitu ambacho Haji Sande Manara ameweza kukisema. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Uchambuzi TV, unaonaje? Yanga wanaonewa ama Yanga wako sahihi kuweza kutumia jezi ambazo wao wanazipenda? Basi utaacha comment yako hapo chini huko ukituambia unaitazama Uchambuzi TV ukiwa wapi. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi Uchambuzi TV familia kubwa kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo, basi hapo utakuwa unapata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku hapa hapa ndani ya Uchambuzi TV. Asante sana, endelea kusalia nasi Uchambuzi TV.